ni kuripoti wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Leo tarehe 22, wiki mbili kamili tangu shule zimefunguliwa, ulipoti wa wanafunzi ni 36.3%. Ulipoti wa wanafunzi ni 36.3%. Sasa hapa sina tatizo na walimu, wala sio tatizo la walimu. Tatizo la watendaji wa vijiji, tatizo la watendaji wa kata na tatizo la afisa tarafa. Wao ndo wanaotaka wanaotakiwa wahakikishe kwamba watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaripoti shule, pamoja na wale wa madarasa yanayoendelea. Jana nilikuwa shule fulani ambayo ina wanafunzi 200 na kitu kule Iwali. Wanafunzi wa madarasa yanayoendelea kati ya 200 na kitu wameripoti karibu 80. Kwa tunaweza tukafanya concentration kwa form 1, lakini hata madarasa ya katikati hawako shule, wako wapi? Sasa hapa bwana DC, watendaji wa vijiji vinavyohusika, watendaji wa kata zote mbili zinazohusika, na waratibu wao elimu wa kata na afisa tarafa, hapa hawajawajibika vya kutosha. Nasikia bwana afisa tarafa, hamjawajibika vya kutosha, na liko kosa ambalo tunalifanya. Mwingine anasema tunawapa wiki mbili, wiki tatu. Nani aliyesema na wanapewa wiki mbili, wiki tatu za kuja kuripoti shule? Shule zilifunguliwa tarehe 11, na wote tarehe 11 walipaswa waje. Watoto wa form 1 wanapokuja wana orientation nadhani ya wiki ngapi? Wiki 6. Si ndio? Ni wiki ngapi? 6 mpaka 8. Yes. Sasa tayari zimeshapita wiki mbili. Yule mtoto mwingine atakaye kuja, zimepita wiki mbili, wiki tatu, walimu wanaanza upya. Na kule wewe na tarafa, walimu wataanza upya. Au wanaporipoti mmoja mmoja, walimu wanaanza upya. Na nyumba ili iwe imara lazima uwe na msingi imara. Sasa mtoto ambaye anaweza akakosa msingi, yeye akakuta wenzake wako juu huku, alafu yeye anaanza kufundishwa na wenzake, sina hakika kama atafanya vizuri. Na huu utakuwa mwanzo mbaya. Nimeagiza hivi, na hii labda niliagiza hapa bwana DC. Kuanzia Jumatatu na Jumanne ziwe siku za operesheni kwa watoto wote ambao hawajaje shule. Na ninyi watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, na afisa tarafa, na waratibu wa elimu wa kata, na madio au dio wa sekondari, kwa maana hii msikae ofisini. Wewe bwana lazima mfuatilie shuleni, uangalie hali inaendeleaje, alafu na usukuma wale waratibu wa elimu wa kata na hawa wengine. Wewe kwa nafasi yako utawasukuma hata hao watendaji wa kata watoke kwenda kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanakuja. Na tumesema wazazi ambao watakuwa hawajaleta watoto wao mpaka Jumatatu, Jumanne. Na kwa sababu tunasema na vyombo vya habari vipo. Na hapo kuna leo nachukua hapa nasikika vizuri pia. Hawa wazazi watatusikia. Hawajaleta watoto wakati huo tunawakamata wote. Muda wa maandalizi ulikuwepo wa kutosha. Na unajiandaa nini? Hujaambiwa ulete godoro, hujaambiwa ulete nini? Unaambiwa tu mwanao mnunulie uniform. Mzazi gani anashindwa hela kwa wilaya na Chingwea yenye uchumi mkubwa hivi kununua uniform mtoto aende shule? Sasa katika hili huwa hatubembelezani. Na huwa nawaambia wakati wote kuzaa watoto ni hiari. Lakini kusomesha sio hiari, ni lazima. Na ndio sababu kimzaa mtoto kimficha ndani, tukigundume mficha, tuna haki ya kuchukua na kukufunga.